Bwana, unaambiwa hali ni mbaya kule nchini Ukraine, ambao basi nchi hapo ikiwa katika ile harakati ya kupambana na nchi ya Urusi. Fahamike Urusi na Ukraine ni majirani hawa, sasa wameweza kutofautiana kidogo, la wakati tunapozungumza kuna vita ambayo inazidi kuendelea pale nchini Ukraine. Na hapo jana takwimu ambazo tumeweza kuzipata, wanajeshi basi kutoka nchini Urusi wameweza kuuawa zaidi ya 200 hapo jana. Sasa mapambano yanazidi kuwaka moto pale katika nchi ya Ukraine, ambapo nchi nzima wameweza kuambiwa waweze kupambana basi ili kupambana na nchi ya Urusi. Wanaona wanadada hapo jana, wamama wabao waweza kuingia ama kushikishwa silaha na kuingia vitani. Na kusema kweli, mpaka sasa ninapozungumza hali ni mbaya kule nchini Ukraine, ambapo Urusi kama unavyowafahamu, Urusi ni taifa ambalo lina nguvu kubwa ya kivita, linaelekezea silaha zake zote pale nchini Ukraine. Na kitu kikubwa zaidi ama kibaya zaidi, Ukraine wameweza kuwapiga wanajeshi 200 na zaidi hapo jana kutoka basi nchini Urusi. Sasa Urusi silaha zao zote wanataka kuzimalizia pale. Mpaka sasa hivi Umoja wa Kimataifa anataka kuingilia kati, lakini wakiwa na hofia kwa kuweza kupewa masharti makubwa sana na nchi hapo, kutokana basi na kutaka kuingilia mzozo ambao Urusi ameweza kukataa, akidai nchi yote atakayeweza kuingilia atapambana nayo. Sasa Marekani mwenyewe anataka ingilie kati, lakini baada ya kusikia Urusi wameweza kudai kwamba nchi yote atakayoingilia ataenda kupambana na Urusi, yani moja kwa moja atakuwa amenunua vita. Sasa hii tunachukulia kama ni inaweza kawa ni vita kubwa itakayoweza kutokea kwa kipindi hiki hapa. Tunaweza kusema ni vita kubwa ya tatu ya dunia endapo mambo yakizidi kuendelea mabaya. Kama tu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu nzuri za kila wakati.